Yared Lera. Karusha kiwepesi wepesi na watu wanaona Joseph Manase. Kina Manase wako pia. Na pasi ile kwa Ethiopia wako online. Moja ya goli ambalo hakutegemea kabisa Sudani Kusini. Katika hali ambao waliona kama ni offside hivi. Lakini haikuwa hivyo. Kapanda mbele. Kaenda kaweka kimiani. Goli kwa Ethiopia. Katika mchezo ambao South Sudan ama Sudan Kusini walifungwa goli sita na Uganda, walikuwa na aina hii ya mchezo ya kuweza kufikiria kama vile wamefanya sahihi mtego wa kuotea, lakini washambuliaji wa timu pinzani wamekuwa ni wajanja na wakijaribu kujitoa katika mtego huo na mwisho wa siku kuweza kuadhibu. Sasa pembezoni kule captain bado anagangamara Biyene Banja Baise. Ambo urejeshe hapo. Tayari ilikusha onekana kuna faulu ilichezeka. Alichezewa Beni, lakini sasa baada ya ule kuonekana kwamba hajanufaika, kwa sababu lengo la advantage ni kukunufaisha. Kwa kama hajanufaika, basi Emmanuel Mwandembo akaona ni bora turejee huku kwenye faulu kwanza. Yule yule mpigaji wao wambadilishi Muhapa Mosa. Mosa jaza ndani kurupira mrefu na gonga kichwa kile goli la pili. Imepigwa moja kwa moja na akawa amejitega kule na uvizia vizia tu ule mpira uje. Second goal. Na kweli ukaja kwa Ethiopian team. Akaweka kiki wakati jezi namba 13 Emmanuel Megesha. Goli la pili kwa Ethiopia. Goli la pili kwa timu ya taifa ya Ethiopia iliyofungwa na jezi nambari 13 kwa maana ya kuweza Emmanuel Megesha kukaba njia, kwa sababu angalia mpira wa faulu ambao umepigwa moja kwa moja, lakini watu wote wamekaba katika eneo lile la yard 6 wakamsahau Emmanuel ambaye alijificha mwisho kabisa, na kweli mpira ukaenda alipo, akaenda kudai kupiga kichwa kile cha kulala na mwisho wa siku akaweza kuiandikia Ethiopia bao la pili. Kwa hiyo bado Sudan Kusini hawajawa bora kwenye kudhibiti mipira aidha inayopigwa kwa kutambazwa ama ya juu, licha ya urefu ambao wanao walinzi wao pamoja na wachezaji wao wote. Wanapata foul Sudan Kusini. Kilalamika vipi bwana malicious beat yule. Hili ni goli la 12 Sudan Kusini wanaruhusu katika mchezo minne. Shughuli wanayo. Lakini wanaendelea kujifunza. Naam. Kikubwa ni kujifunza na vijana kupewa muda wa kucheza kabisa. Ukuta watu wawili kiwekwa na Ethiopia. Sijajua ule mtindo wa kurukaruka ni vipi. Napigwa ndefu huku, gonga kichwa kile na mbamba na kwenda nje. Sudan Kusini ipo katika wakati mgumu sana. Mlinzi wa pembeni anarejea team captain. Na pasi nyingine tena. Goli la tatu. Goli la tatu anapata Ethiopia katika mazingira ambayo shangai na kuaje kuaje vijana wa Sudani Kusini hivi wanamwacha mtu anajimwaya mwaya tu hivi, lakini ndo tayari imeshakuwa. Weka kimiani goli lile. Mites not Wajira ameweka kimiani mpira ule. Nilisema punde tu hapa ndani ya sekunde 45 kwamba safu ya ulinzi ya Sudan Kusini bado ipo kwenye wakati mgumu sana. Sasa namna ambavyo Ethiopia national team kudhibiti mashambulizi ya Ethiopia wamekuwa namba 9, lakini pia maki yao pia ina mashaka kiasi cha kuweza kuruhusu viungo na washambuliaji kwenda kurusha. Rejebe Tofik tuziana 1-2 za hapo kwa hapo akina Akako hapo kwa hapo akina Akako. Metangulizwa nyingine tena, napigwa Kans goalkeeper. Goli la 4. Goli la 4. Goalkeeper alipata kabisa na Ethiopian national team scored by jersey number 7. Unaacha kazi unafika getini, mshahara ndo unaingia. Wakati uliacha kwa sababu hulipwi. Ndio kilichotokea hapa. Goli 4. Ni goli la 4 katika mchezo huu na ni goli la 14 Sudan Kusini kuruhusu katika michuano hii, kwani tayari kabla ya mchezo huu walisharuhusu magoli 10 katika michezo yao mitatu iliyopita, lakini sasa inawawia vigumu sana wao kuweza kuamua kitu ama kungamua kitu katika mchezo huu hata katika michuano hii kwa ujumla. Sio tu kwamba wameondoshwa rasmi, lakini pia
itawia vigumu hata kupata ushindi mwingine kwa sababu tayari wana mmoja dhidi ya Djibouti. Kwa hiyo hii ita Manuel Kenyi Cosmos. Metangulizwa mbele. Mtu anatafuta goli la tatu ila kwake mwenyewe binafsi. Atafanya nini? Kamwacha na golikipa inagonga mwamba inarejea uwanjani. La haula. Yeye na nyavu, sio yeye na kipa. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana, pasi ya kupenyezwa ambayo kama jinsi ilivyokuwa katika dakika zote za kipindi cha kwanza, vijana wa Ethiopia wamekuwa ndio kwa mchezaji huko chini wa Sudani Kusini kanapata maumivu kwenye goti lake. Mashabiki si wengi sana, pengine kutokana na majira ya mchezo wenyewe, maana umeanza saa 8 na imekuwa ni changamoto kidogo katika muda huu kwa watu kujaa sana uwanjani, licha ya kwamba wapenda soka wako wengi, lakini inategemewa na katika maeneo haya ambayo kivuli kipo mara nyingi huwa ndio wanajaa watu. Goli la tano. Goli la tano. Yule mfunga goli la tatu anafunga na goli la tano. Bila shaka anategea tegea zile namba ambazo zigewanyiki kwa mbili na yeye afanye kwake. Minus note Wajira anaiandikia Ethiopia goli la tano. Bado hali ni mbaya sana kwao na inaendelea kuwa mbaya, na limekuwa ni lile lile tatizo lao la kwamba safu yao ya ulinzi imekuwa haijipangi vizuri, na mbinu yao ya kuendelea kuweka mtego wa kutea ama offside trap imekuwa bado ikiendelea kuwadhuru, na imekuwa inawadhuru mpaka hivi sasa. Nafasi ambayo imetengenezwa na washambuliaji wakajikuta wako peke yao bila walinzi wa kuwakaba, na wanaandika bao la tano, na hii sasa inaendelea kufanya Sudan Kusini kuwa ni timu ambayo imeruhusu goli nyingi zaidi katika hili kundi B. Ukapata majeraha ambayo yakakufanya usicheze mchezo wa mwisho ambao pia utakuwa ni muhimu, pengine muhimu zaidi kuliko hata huu. Naam. Haya. Tayari. Amewapa goalkeeper la offside, kaamua tu kukwepa angalau. Lazima tulifunga bana, lakini refa akakataa. Ndio sio goli hilo. Hamjapata goli? Ah, tulipata ila refa akakataa. Hamna. Alikuwa goli. Refa akikataa ndio sio goli hivyo. Kiendelea nako anaweza kupata chochote kitu, lakini akiongeza goli moja tu, basi shughuli inaweza kubadilika kabisa. Na watashangilia hao. James Joseph. Namba mbamba na Nelson. Nafasi ile. Kapiga nafasi nyingine, anapata goli. Hatimaye Victor Charles. Victor Charles anatibua rekodi ya Ethiopia ya kutokufungwa. Goli hata moja, kuruhusu nyavu zao zitikiswe zinatikiswa. Na ni goli moja sasa kwa Sudani Kusini. Hii inaweza ikawa ni kama vile tiba ya mwenye kiu jangwani, alafu ampelekwa kikombe cha maji kwa timu ya Sudan Kusini, kwa sababu ukiangalia katika mchezo huo ulikuwa dhofu hali, lakini pia inaweza ikawa ni utibuaji wa rekodi ya Ethiopia ambao nilikwambia baada ya goli lile kukataliwa lingekuwa ni bao la kwanza kufungwa, na sasa limekuwa hili ni la kwanza kufungwa katika michuano hii. Wanakuwa wameruhusu goli kwa mara ya kwanza kabisa katika michuano hii. Kenda kurusha Emmanuel Cosmas. Jaza ndani James Joseph. Na ucheza golikipa kwa ngumi. Mwamuzi anasemaje? Penalty. Ama ndio, na kadi ya njano ikienda kwa golikipa Alazar Marcos Malco. Anapewa kadi ya njano. Na bado kuna mchezaji huko chini wa Ethiopia, yule ni Ashenafi Akako. Anapiga Joseph Manase. Manase anautoa nje. Wanakosa penalty ile Sudani Kusini. Joseph Manase alikuwa anaitwa sabu huko akagoma apige penalty nayo kakosa. Siku ya kufanyani. Yote inateleza. Sisi ni soka, burudani inaendelea.